Abarai aoni kwa baikira na ase kanise katholiki ya Masagon yego toka ase wadi ya Keumbu bunge ya Nyaribu alichache kaunti ya Kisi ase umorobili wa Masabo yokole kanali tukoli ya lero. Nigo nonyinabo babo lidi abarai kuruwa ase kaunti ya Kisi kubwatera na ilio kwenye kia wase kwenye kelia aba mnyewe kaunti ya Kisi ama gendere ro. Mwuri keito Eric Mawwe na ikira nasi chinseme chono robotiro kubwati ya senchira yobo ikirano. Abarai au au ni kwa ikira nasi kanisa ya katholiki ya Masage ya kutoka ime wadi ya Keumbu. Mebunge ya Nyaribu alichache kaunti ya Kisi. Asumu rubiri obwa Masabo yokole kana hase li tukuli ya lero. Abarai wa ikira nara ronga mwono mbunga South Mogirango Silvano Sosoro. Mokonyi bumo governor Kisi Robert Monda Unsare. Muhime representative buwe kaunti ya Kisi Donya Dori Saburi. Mujumbe ukituti chache North Jafeth Nyakundi ulio Nyaribu alichache Zahir Janda amu nabara Ibande Abange. Era tuachiri rai la Keumbu. Iko tuwale tamatsabo. Iko tuwale ende kanisa rugoraharia usaberomo deputy governor ito. Leo tumekuja kwa hii kanisa ya Amasago. Tumekuja kwa kanisa tufanye maombi. Tumetembea na deputy governor wetu Mheshimiwa Monda, tumekuja na yeye pia tumesema afanyiwe Amasago. Kwa hivyo tumemwambia ile itakuokoa peke yake ni Amasago. Ama namna gani? Kwa hivyo tumeenda tumemfanyia Amasago, hata nyinyi wenye mkuenda kanisa na nyinyi pia tumewafanyia Amasago siku ya leo. Abara yabo ni gobaro chinkwa na ase chiro ya Keumbu. Maiga yoko ruwa se kanisa na boi gobaga ni umo konye ibu mugava na buwe kaunti ya Kisi ya mono mugava na Paul Simbarati. Kubwa tiraneni ndi wako lemele maso wama kwa ikasu mwaka buichiri vire na mironge vire ne tano ni vire. Igo toho te rongo mnyariba aliasi kwe. Toi wana nide? Mnyariba alia koleki? Evi za kuminde. Igo vigo te, igo vigo te te ala anto babo. Eka romu arorilu umano ino. Umano ona wekerema. Umano ona wakende yonzi. Umano ono. Musiwe na wasiwasi, tufanye kazi na serikali ya national government. Huyu Mheshimiwa Monda pia aheshimiwe, afanye ni mtoto wetu, afanye kazi na governor paka 2027. Inuna wananchi emwa totorete una torega iga togende tobakorere gasi naende ni toro cha magana go saleka weka tochamo toikaranse. Tukuane, torrenga kita koronge ya mangana yuo. Nigono, nyana boba, aliga nilitaro yumura ibuense Dr. William Ruta, sika gechi kibiri chilibu siko cha sorongo ruagusi, asabu igomo bonge, onyariba alichache za ilijanda, alira irabuna nigechiro ya Keumbu irachiko nyarako wa geku iguru wachinga kichetare yuo. Tumeongea na raisi kuya jana, tumekupaliana na raisi. Nimeeleza rais, hii soko ya Keumbu lazima tuibadilishe na tujenge soko mpya. Kwa hivyo tumekubaliana na rais, chini ya wiki mbili rais atakuja hapa Keumbu, tutamuleta kwa soko aweze kuzindua soko mpya hapa Keumbu. Mkonyi ibu mgavana buwe kaunti ya Kisi, Dr. Robert Unsare Monda, uyokuwa na sentu ndentanga nigesaga agetu isikobu na mkonyi ibu mgavana buwe kaunti ya Kisi. Nika atebribu na umorobirio ayibu uwa kwa isiko niko irete erego sanga amo na babuata ni kuruwa sensemo ya serikali. Nibari, bakupa Kisi kaunti, tumeka mungu wa saba, mwarabre segi ya genderetu, bakupa nende segi usoro umarega, abegetete chatiye ndabu, wakati anadonya. Wakajabuwa neto kajue chae sabato marogoro. Kuru wabuwe vitila vika chaka ngachakura kira naba antaba. Kwa ningu nata kire nda yere nere. Korpoteri ya Eta TV kura igase chinsemo cha Keumbu kutoka ime bunge ya Nyaribu alichache kaunti ya Kisi. Nchedigo nkoro kwa Eric Mawwe.